Na asante sana Henry Tende, huyo akiwa katika majengo ya hazina ya kitaifa hapa jijini Nairobi, akitueleza ni yapi hasa tunayotarajia katika siku ya leo, ikiwa ni kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2023-2024, ambapo hata hiyo jana tuliona kwamba kulikuwa na kupitishwa kwa bajeti ama mswada wa bajeti wa mwaka 2023. Hivyo basi mengi tu ambayo tutatarajia siku ya leo, lakini itakapofika saa 9 kamili kusomwa kwa bajeti kutashuhudiwa katika bunge la kitaifa katika siku ya leo. Maoni yako sasa ni muhimu sana, hususan katika taarifa inayofuata, maana kufuatia matarajio ya kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2023-2024, Wakenya wana matumaini mengi kwa bajeti hiyo. Hebu natupate semi zao. Huku yakisalia masaa chache tu kabla ya kusomwa kwa bajeti ya mwaka 2023, na ambayo ni ya kwanza chini ya uongozi wa Kenya Kwanza, leo hii tumekita kambi katika jiji la Nairobi kukusanya maoni ya matarajio ya Wakenya kuhusu bajeti hii. Bajeti ikisomwa ita affect life ya mwananchi wa kawaida, na vitu zikipanda itatu affect kama watu wako chini. So kitu naweza sema, unajua maisha imekuwa ikipanda panda, so bajeti ai affect sana mtu wako chini. Ni tu mtu ajipambanie life yake kivi yake, a struggle, atafute pesa ndo a push. But vitu ndo zinafaa zipunguzwe chini, vitu kama unga, hizi basic commodities, ndo mwananchi wa kawaida apate hiyo ability ya kuafford hizo vitu basic. Ningependelea waisome mzuri, sababu maisha imekuwa ngumu kwa binadamu, kupata riziki imekuwa ngumu. Sasa unapata mtu maybe anapata 200 ama 300 kwa siku, na baada haitoshi. Unga sasa hivi unaona imeenda kama 250. Haya, sukari pia imepanda. Kwa hivyo mimi ningeomba hii kwa serikali irudishe bei ya vitu zikuwe chini kidogo. Ndio sisi watu binadamu kama sisi wenye kuna mafamilia unaona vile tunaweza pata riziki. Stop crying about the budget. It will never go like it used to be. You know, we need to style up. We need to look for something else. We need to help the government. We should tujitume. See kushinda government or the budget or and then what? After you've cried, what happens next? Jitenye natarajiwa kusomwa. Kama mimi kwa upande wangu nimeadjust psychologically whereby ikuje tu venye itakuja juu, there's nothing you can do. Ikiwa chini ni sawa, ikiwa juu pia ni sawa, itabidi tu adjust kwa Kenya juu, hakuna kitu tutafanya. Hata ukiexpect ikiwa chini ama juu, all the same ni sawa. Tuna accept kila kitu, you appreciate because life yetu pia sina appreciate on a daily basis. So ukisema ipunguke, hata production cost sasa imekuwa high, so lazima kila kitu ikuwe high. Price haiwezi kuwa low ka production cost iko high, you get. So in any way, kila mtu ana grow, pia budget yetu acha grow. Definitely there will be adjustment of costs, eh? And you'll have to establish foundations for something to come up, and therefore it's a step in establishing a foundation for the future of the country, either by increasing tax, which is the obvious direction, until the economy stabilizes, and then maybe the tax will also stabilize or come down. Na hayo